Tidagoko. Ogari yothe gutiri gari utoi. Goko kore ginya mudu gikua kwira tiri ngai na kwira nunga wega I. Ya nene nunga gaburi. Sababu hakuna gari hajafanya nini? But a working woman has value. Sasa hapa nani anaweza cheza na dama? Ama akina koi wale wanachona nywele. Unaweza ona mura kicheza na wale watu ufanya kazi hapa? Eh? No githaka thaka na taru ndimukoraga ruiruma ngai akanjira duka yakwa I haria. Kaigua wega muciriko rakwira duka yake. The more you become idle, the more you become useless. A busy person is a valuable person. That's why mimi huamka saa 9 na mimi ni mchungaji na ni murahotha. No juge jikare muzi. Kwe mudu ina kanitha wina adu 35. Na daokiraga. Na kanitha. Etiguo. No ni wetha bia siya kwa kiku ya wega. Aruma makio aroni. Lua gari. Goyata arume ale agi. Tha kenda siyo tuku. Gora guvara kubu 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 diete kameme. Na gari huga dhukuma. Negeza gaigua wega. Na tuweru ohonokio wina kanya muhuko. Ni ohonokio wisama. Ohonokio tari kanya muhuko. Ooto uri yago kumaru ini. Mudhaga ini. Na kukas adu. You cast people. Todore siria neoma kuwete dhina waku. Uwana dara adhimina Kate na Nevidu. Gamura adhimina gari hali yako ga. Magi ya gari ya tia. Aduna maho hile heko mapurulio. Na ni adu maikiria moko maho. Na nikio juga akani dhaini uyu. Ukiwa mwanaume, alafu ni kupate church from Monday to Saturday. Utidaga hali ya kamote ine kumadha ine.